Tulikuwa tunalala usiku, tukasikia watu wanapiga nduru. Si hatukuwa tunashughulika, tukaambiwa ati babangu amekufa. Na pia sikuwa nataka kunyamaza. Ndo wakaniambia ati usilie, babangu atafufuka tena. Nilifurahia sana atafufuka tena. Sikuwa naelewa ati mtu anaweza kufa na aende hivyo. Kufikiria nafikiria kama mama mzazi. Kwa sababu kuna vitu ambayo nampea nafanya ambayo inamzidi. Nikimwambia ndio nitekee maji huku leta kwa nyumba, astahili kubeba, ni mtu wa kubeba 5 liters. Lakini inabidi ang'ang'ane. Hani anafanya ile kazi ambayo imemzidi maisha. Na hata mwenyewe ameanza hata kulia, analia kifua, anasikia uchungu kwa sababu ana overwork body yake. So umeshamaliza? Unaenda kuzianika wapi? Uko kwa kamba. So unaosha kila asubuhi ama mara 2 kwa siku? Mara 2. Zikiwa kidogo kidogo. Nawashanga zikiwa kidogo. Ama zikiwa mingi ninaoshewa. Mimi naitwa Ann Flavia. Nasoma shule ya Senior Chief. Niko na darasa la 3 na miaka 9. Mimi ni mzaliwa wa Kisii. Lakini ni mkaaji wa Migori. Mimi ni mama wa watoto 3, lakini accident imenifanya nikajitenga na watoto wangu. Wengine wako nyumbani, kwa tuna mmoja hapa. Utafikia? Ilikuwa Saturday tarehe 10 2017 mwezi wa 9. Hiyo siku nilikuwa nasafiri kutoka nyumbani. So kufika Mayumayu, driver lose control, aka cause accident. Dereva alikuwa anaendesha gari kwa kasi mno ama ilikuwa vipi? Alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi? Mlijua vipi alikuwa mlevi? Alikuwa mlevi kwa sababu hakuwa anatii sheria za barabara. Sisi kama abiria tulikuwa tunajaribu kumpigia kelele tukimwelezea na hakupata kuelewa, hakupata kusikia. Alisema yeye ako na mbio, anataka kufika Nairobi haraka. Alafu kufika Mayumayu ali break, akaingia kwa club, akaenda akaongezea kunywa hiyo pombe. So from there kushika gari alikuwa anaishika kwa mwendo wa kasi sana. Tukashindwa kuelewa hii haraka yake ilikuwa haraka ya kwenda wapi na ni nini anataka kwenda kufanya huko. Tukamwambia sisi sio mzigo, atubebe kama watu. Mliweza kutoa malalamishi hata labda kwa ofisi ama ilikuwa tu katika lile gari? Ila halikuwezekana. Tulikuwa tunajaribu tu ku-communicate na driver hapo na huyo makanga wake, ndio tulikuwa tunawasiliana, baada tu kufikiria kupiga kwa ofisi yao. Kufika huko Mayumayu tukapata ameruhusu, ameshindwa kudirect gari kabisa, kuicontrol. Ikabidi ikakuja sasa kukosi hiyo accident. Nilijipata Kenyatta kama nimevunjika miguu na miguu imefura na ilikuwa na uchungu sana. Alafu na mimi mwenyewe sikuwa najiweza kurudisha fahamu kwa haraka nijue. Nikaanza sasa kuuliza nini iliendelea, kumekuaje nikafika hapa Kenyatta. Ndio sasa nikaanza kupewa details vile ilianza na vile hali happen mpaka vile nikajipata niko Kenyatta. Na wengi nilisikia waliumia, walikufa, lakini mimi sikufa bali nilipoteza miguu. Na watoto wangu na wao walipelekwa, niliambiwa walikuja kupelekwa Naivasha Hospital. Hata wao walikuwa na katika hili gari ulikuwa na watoto wako? Nilikuwa na watoto wangu wote 3. Wote 3? Kuna wale ambao waliumia labda? Waliumia watoto wangu wote. Flavia alikuwa mmoja wao? Flavia alikuwa mmoja wao. Alikuwa ameumia, amegongwa kichwa na mguu alikuwa ameumia, na alikuwa na majeraha tu ile ya kubondwa sasa. Mwingine aliumia mguu na mwenzake pia kaumia kichwa. Na hivi sasa wako vipi? Sasa hivi wako nyumbani,
lakini wameshapona. Sahii wako sawa, wamepona, lakini wanakosi ile kitu na wanalaki ile kitu naitwa parental love, kwa sababu wako mbali na mama yao muda wote. Hatujai kaa na wao kulingana na uwezo wenye sina, siwezi kuweza kukaa na wao pamoja. Na kule hospitalini umekaa muda gani? Hospitali Kenyatta nimekaa kwa miaka 2. From 2017 up to 2019, mwezi wa 7. Mwezi wa 7. Bili yangu ilikuwa imefika 1.8 million ambaye ni NHIF ilinisaidia kulipia kipande kidogo, alafu yenye ilibaki nilifanya kusaidiwa na social worker ndio niweze kutoka, ili nikue nikilipa kidogo kidogo kila mwezi. Na imekuwa tena balaa kwangu kwa sababu sina hiyo uwezo ya kuweza kulipa hiyo pesa. Kampuni ya hili gari ambalo mlipata ajali nalo, umeweza kufuatilia angalau hata wakufidie, wakupe kitu, kwa vile maisha yako yamebadilika kabisa? Dereva alikuwa mlevi. Hata nikiulizia wananiambia usaidizi hawezi nisaidia kwa sasa hivi, kwa sababu pesa hakuna. La pili tena wanasema hawezi nisaidia mpaka wakati kesi yangu itaisha. Hiyo ndio wakati watanisaidia. So na mimi nabaki nikiuliza swali, kama watanisaidia kama kesi yangu itakuwa imeisha, na mimi huyo mwenye wanangojea kesi yake ishe na ameshindwa la kufanya hata kuenda kliniki ama kujihudumia, hii maisha itaendaje? Maisha yametakuwa magumu sana kwangu. Hawakusaidii kwa lolote lile? Hawanisaidii kabisa. Na mbona uliamua kwenda kotini? Ni wewe uliwapeleka kotini ama wao ndo walikuja wakafuatilia ukitaka kujua? Ndio niliwapeleka. Kwa sababu nikijiangalia vile nilikuwa najihudumia mimi kitambo na familia yangu, nashughulikia familia, alafu na maisha sasa hivi ile naenda kuanza ni yatakuwa maisha tofauti, kwa sababu nilikuwa najifanyia, napata kitu kidogo naweka kumesa, watoto wangu wanakula na familia yangu. Lakini kwa sasa hivi kwenye imefika sina pa kwenda kufanya hiyo kazi. Ikabidi nikasonga mbele, nikaenda nikaripoti hiyo kesi ndio niweze kupata kupewa hata mimi haki ambayo ni yangu. Wanafaa wakuwe na kitu naitwa upendo, na wajue ya kwamba mimi nilikuwa mama mwenye alikuwa na hisia zake, alikuwa anafanya kazi yake. Lakini kwa kuwa wameniweka, nimejipata katika hiki kiwango kupitia hiyo gari yao, ningetaka sana wanikaribie na wanipee support yenye inawezekana, kwa sababu sio pendo langu nikae vile nilivyo. Ninatamani sana mimi niamke nijishughulikie maisha yangu vile nilikuwa najishughulikia. Ninamsaidianga kupika ugali, kukaanga mboga, nampanguzanga mgongo, hata mguu saa zingine namsaidianga kuosha, na pia namsaidianga tukifanya ibada, namsomea Biblia, namwimbia. Saa zingine ile nyakati nilikuwa naenda shule, jirani yetu anakuja anampikia, anamsongezea gasi anampikia, ama mamangu anapika. Saa zingine anamwoshea vyombo. Saa zingine hajaosha vyombo, nakuja nakula chakula yenye imebaki, wananiachia nakula, na naosha pia vyombo zenye nimekulia. Familia yako na jamaa wako wako wapi sasa hivi tunapozungumza? Familia yangu na jamii yangu wako Ushago, wako Migori, but unfortunately nilipoteza mume aliposikia accident imefanyika kwa mama kama mimi, na nikapoteza fahamu. Aliposikia shock ikampiga, akapata kuzimia na kazirai, akakufa hivyo mpaka wa leo. Hata sijawahi hudumia mazishi yake. Pole mama kwa hayo. Tulikuwa tunalala usiku, tukasikia watu wanapiga nduru. Si tukua tunashughulika, tukaambiwa ati baba yangu amekufa. Na sasa vile nilikuwa mdogo, sikuwa najua chenye inaendelea. Kesho ndo nikaelezewa vizuri, na pia
sikuwa nataka kunyamaza. Ndo wakaniambia ati usilie, babangu atafufuka tena. Nilifurahia sana, atafufuka tena. Sikuwa naelewa ati mtu anaweza kufa naende hivyo. Kaambiwa nyamaza, babako atafufuka tena. Ndo nikanyamaza. Tangu hiyo siku mpaka wa leo sijaimuona. Hukuweza kwenda katika mazishi yake? Sikuweza kwenda kwa sababu hospitali nilizuiliwa, siwezi toka kulingana na hali yenye nilikuwa hali mbaya. So wakaniambia hata kuasiniambie kuhusu kifo cha mzee wangu kulingana na ile situation yenye nilikuwa. Ikabidi ningoje mpaka nitoke hosi ndio wakuje kunielezea kuhusu kisa cha baba watoto wangu. Kwa hivyo wewe ulijua kuhusu kuaga kwa mume wako baada ya miaka 2? Na hiyo ni mwaka jana ukitoka hospitalini. Ilikuwa vipi kwako? Nilijisikia upweke, nilijisikia sio mimi. Na nilikuwa nikaenda nikalose hope kabisa. Nikasema sasa hakuna hata mimi nimeisha. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa tegemeo langu. Yeye ndiye nilikuwa namwangalia, tunasaidiana. Lakini kwa sasa hivi vile nimefika, nimebaki mimi mama mjane hivi na watoto niko naye, kabidi sasa hata watoto nikawaambia nendeni sasa mkakae nyumbani kwa sababu sitaweza na niko chini. Niombe kidogo, nisaidiwe kidogo ndio nipate kukaa na huyu mtoto wangu mmoja ambaye ananipea support kwa nyumba na nishughulikia kwa njia moja au nyingine. Hiyo ni Pisha babangu. Wewe unatembea nayo kila wakati? Ndio. Mbona? Kimi sana namwangalia na natosheka. Hata nikimkumbuka naangalia tu na namkumbuka matendo yenye amenifanya mema. Natamani najiuliza mbona Mungu amemchukua sana. Na wakati unamwangalia mtoto wako mchanga anakufanyia haya yote, hisia zako huwa ni zipi? Nafikiria sana. Lakini naambia Mungu siku moja yatakuja kuisha. Nafikiria kama mama mzazi. Kwa sababu kuna vitu ambayo nampea nafanya ambayo inamzidi. Nikimwambia ndio nitekee maji huku ulete kwa nyumba, astahili kubeba, ni mtu wa kubeba 5 liters. Lakini inabidi ang'ang'ane. Anafanya ile kazi ambayo imemzidi maisha. Na hata mwenyewe ameanza hata kulia, analia kifua, anasikia uchungu kwa sababu ana overwork body yake. Kulingana na miaka yake hajafikia bado. Lakini ile tu tunafanya kulazimika afanye kwa sababu hatutaweza. Tutabidi tu tujikakamue kwenye tutaweza. Kama mama nafikiria vibaya, si uchungu sana. Saa zingine kazi zikinilemea sana, ananiambia leta tusaidiane, na tunasaidiana. Kama vyombo vikiwa nyingi ama tukiendea maji, na niambia endea penye unaweza na pengine jirani ya kusaidia. Kabla ya wewe kupata ajali, ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya kazi kwa shamba ya mtu. Nifanye anilipe, si eti ile ya kufanya ndio ukuje hata ukiretire utakuja kupewa retirement. Hakuna. Ni kibarua tu ya kuamka asubuhi uende uangukie, leo ufanye tena kesho ama ukose. Na nilikuwa yangu tena kando kidogo, ile wanasema ati mama wa mboga. Gharama ama mahitaji yako ya nyumbani, pengine kulipa kodi ya nyumba, unawezaje ile hali wewe tu upo kitandani? Imekuwa tisho kubwa kulipa rent. Kwa sababu rent nalipa 2,500 per month. Na hii rent kuilipa itabidi tu ningoje niombe nisaidie nilipe rent, nisaidie nipate unga nikule, kwa sababu tegemeo langu lote limekuwa kwa wanadamu na Mungu wangu. God bless this food for it, Jesus and pray. Amen. Na umenipakulia sahani moja, wewe yako iko wapi? Wewe ukuli? Nakula, mimi nitakula baadaye. Saa ngapi?
Tutakula saa ngapi my daughter? Sai. Usiponisaidia ama nisipopata kutoka kwako, sitaweza kukula. Na mimi nabaki tu nikijihurumia, nabaki nikiomboleza, nabaki nikijililia mwenyewe. Na sijioni wa kunikaribia kuniambia, ndio hii acha tukae vile tulikuwa nakaa maisha ya kitambo. Yamekuwa magumu, kuna challenge kubwa. Kupitia hizo njia za kifedha, na hii janga limekuja la corona, imeleta mambo mingi. Hata mimi mwenyewe ninapata kufikiria na kuwaza sana katika moyo wangu. Na familia yako pia wanakusaidia pengine? Wananisaidia lakini hawana uwezo. Wananisaidia kwenye wanaweza. Lakini hawana uwezo. Ile tu ya kaunga kadogo nipate, na saa zingine wanakosa kabisa. Na wakikosa, mimi na mtoto wangu tunalala tu hivyo. Kwanza kama juzi tulala kwa nyumba njaa kabisa, hakuna kitu chochote kwa nyumba. Mpaka yani tukarudi kuuliza, nikasema ningekuwa na uwezo hata mimi ningeenda nitafutie watoto wangu. Na madaktari walikuambia kuna uwezekano wa wewe kupata uwezo wa kutembea tena? Waliniambia kunayo uwezo. Kama mifupa imeshamea kwa miguu, kuna uwezekano. Nikisha tolewa chuma kwa miguu, sasa wataanza kunifanyia hayo mazoezi, nianze kuamka, nianze kusimama, then nianze kutembea. Kunayo uwezekano. Na mkwambia labda itachukua muda gani? Itachukua muda mrefu, kwa sababu saizi nimekaa chini kwa muda mrefu. So kulinaenda kulingana na vile umekaa chini, huo muda umepotea. Yani vile umekaa muda, na mwili pia unaendelea kulala hivyo. Na mimi sana atembea. Kwanga natupeleka hata tunatembea pahali. Tunatembea Kitengela, Kimalat. Niko na imani atapona siku moja, na tutashukuru pia Mungu. Serikali iko na mpango labda wa kupea watu hela ama usaidizi nyakati hizi za corona. Sijui kama wewe pengine umejaribu kufuatilia? Mimi sikuwa hiona mtu hata wakuja kuniandikisha kwa nyumba. Sikuwa hiyo, nasikia tu hiyo pesa hela zinapewanwa. Lakini kwangu mimi sijawahi pata na sijawahi ona. Natamani sana, lakini naye sikujusini mwenye hata nakaa naye kwa nyumba, sina mwenye naweza mwambia siwendo nitafutie huko nje kunakaa aje. Sina mtu wa karibu wa kunikaribia na kunisaidia kunishughulikia upande kama huo wa hela. So hizo fedha mimi sijawahi sipata. Sijawahi sipata kabisa. Naomba tu msaada, naomba usaidizi kwa serikali iweze kanikumbuka kama mama mjane na mama mlemavu ambaye sijiwezi, ili nipate kuinuka, ni support nyumba yangu na ni support watoto wangu na ni support maisha yangu, ili hata huduma yangu ya hospitali iweze katimia vile na hitajika kwa madaktari. Support yangu tu ni yani nataka tu support. Support na msaada. Ningetaka mama asaidiwe pesa, apate kutolewa machuma, tupone pia yeye, ache kusumbua watu, wamsaidie pesa, na pia yeye ajitafutie. Hata corona ikiisha, shule zifunguliwe na turudi shule. Sijui mwenye atatulipia pesa karo ya shule, but Mungu atatusaidia tupate kidogo tulipe. Yanayowasibu kama familia ni dhahiri nyusoni mwao, lakini ingawa Ann Flavia ni mtoto mchanga mno, amekuwa ndiye nguzo dhabiti ya mamake wakati huu mgumu, na la muhimu mno ni kuwa ana imani fika kwa ipo siku mamake mzazi atarejelea hali yake ya kawaida. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips Momanyi.